ya ayyuhalladhina amanu lam yaqul alhaq ni muthi ukoretwo cungiririe direti ditu gatagati ka atongoria dini ya githiramu igie ni muthenya uriku gatagati ka umuthi na rucio thiku ya Eid Mubarak ivatie gukungwirwo Allahu tabaraka wa ta'ala watamassuki bima makeri athutha wa mahoya maumuthi atongoria dini ya githiramu ni mokirire kathi wao munene ni kugayukania etikia dini eyo Na kule Haji jana ilikuwa ni siku ya Arafa ambapo kwamba ni siku kubwa wanasimama katika uwanja mkubwa. Sasa ikiwa hii siku ilikuwa jana kesho yake inafaa iwe Eid na haya ndio mafundisho ambapo kwamba yanaonekana. Kwa hivyo Chief Kadhi kwa heshima ambazo kwamba tampa haezi kuja kutuambia Eid itakuwa Jumatano na ila hali ya Arafa ilikuwa siku ya Jumatatu. Chief Kadhi amekosea. Na iwapo hata kama yeye ni mkubwa wetu ama ni kiongozi wetu amekosea na lazima akubali makosa yake maana hiyo ni hatua ambayo amechukua ni ya kugawanya watu. Ni mathire na mbere kuria ehere wa vicini undumwe na gutacukirio makinya make watho kuringana na watho wa githiramu ni mahitia makuthira wa vicioru. Hii jambo la mwezi ni kazi yamejitwika na si kazi yake na ila hali anapotesha umma. Kwa hivyo kiwezekana judiciary lazima waingie. Tumesikia kwamba atachukuliwa hatua na hiyo hatua tunataka ichukuliwe haraka sivyo. Aidha abadilishwe apewe mtu ambaye kwamba atakuwa anaongoza Waislamu wote anawaleta watu kwa pamoja. Atogoria shoni mathire na mbere kuria beu jithi makuruhanio hari bara ya kurwa na ugumania. Makiugada mathie no ni hotometi ohotete kuwa mawira kuri beu jithi. We want to urge the President His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta and His Excellency the Honorable Raila Amolo Odinga to include the youth in the fight against corruption because the corruption in this country is getting out of borders and it is high time we start fighting it. Muthi uyu ni uthiite na mbere gukungwirwo iturini itiganite guku bururini na makiria thiini wa mabururi maria etikia ingi ni adini eno na aria maroete thabari ya nginyagia meka bururini wa Saudi Arabia. Adini Hakameme TV, jitaka mau wa Mwagim.